Filamu inaanza katika mji wa Soro mnamo mwaka 1980. Wananchi walikuwa wakijiandaa kufanya sherehe ya siramani kwa ajili ya mwanamke mmoja anaitwa Rina. Siramani ni ibada ya kumwogesha bi harusi kwa maji ya kumtakasa, maji maalum yaliyochanganywa na viungo, ikiwa ni ishara pekee ya kumtakasa mwanamama huyo kwenda kuanzisha maisha mapya ya ndoa. Mama yake Rina anaitwa Bi Amba, ambaye ndiye alikuwa anahakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa siku hiyo, kusimamia wageni, kuandaa hata hayo maji ambayo binti yake ataogeshwa. Baada ya kuhakikisha kila kitu kimeenda sawa, akaenda kwa binti yake kumpa usia kidogo, akamsifu binti yake kwa uzuri aliokuwa nao, akasema kwamba kama marehemu baba yako angekuwa hapa angefurahi sana kwa hatua ambayo umefikia. Amba pia akamkumbusha binti yake kwamba ndoa sio sherehe ya siku moja tu, bali ni safari ndefu ya maisha yake yote, ikiwa Mwenyezi Mungu atapendezwa na hilo. Akamsihi sana binti yake kwamba mambo yake ya zamani anapaswa kuyaacha nyuma ili aanze maisha mapya. Baada ya kumpa maneno makubwa sana binti yake, mwanamama huyo akawa ametoka hapo na kumwacha binti yake akiwa anajiangalia kwenye kioo jinsi alivyolembwa. Ghafla kioo kikaanza kupasuka, picha yake pamoja na mchumba wake ikiwa umeanguka chini akiwa na hofu. Umeme uko umekatika kabisa. Hili jambo likamfanya binti atoke hapo kwa hofu kwenda kuangalia kuna nini huko. Akaenda kumuuliza mama yake, mama yake akamwambia kwamba wewe rudi tu chumbani kwako, ni tatizo kidogo sana la umeme. Binti wakati anarudi chumbani akawa anasikia kama kuna kitu kimeanguka katika chumba chake na anaona kama mlango ukiwa unafungwa kwa mbali. Binti baada ya kuingia hapo akaona kweli picha yake na mchumba wake iko hapa sakafuni na kioo chake kimepasuka pasuka. Akaona kana kwamba kuna mtu kapita hapa kama kivuli cheusi. Binti akawa ametoka nje kwenda kumfuatilia ni nani huyu. Akamuona kwa mbali. Kwenye kufuatilia akaona kuna nyayo nyeusi zikiwa zinaelekea katika ile sehemu ambapo tukio lake la kuoshwa linaenda kufanyika hapo. Binti aliposogelea hapo akaona yale maji ya siramani yamegeuka kuwa damu nyeusi. Akawa muona kuna mzoga wa panya ndani yake. Binti akawa amepiga makelele. Watu kufika hapo wanashangaa nini kimetokea. Kuna jirani mmoja, huyu jamaa alikuwa anaitwa Samuri, akawa ameuchukua ule mzoga na kuwa muutupa pembeni. Akasema kwamba hii ni ishara mbaya kwa sababu maji yamebadilika kuwa damu nyeusi. Hii yawezekana ni laana. Karibu Swahili Maktaba, tuangazie kisa hiki kiundani zaidi. Tuianze safari moja kwa moja katika mji mmoja unaitwa Wonosobo mnamo mwaka 1980. Muda huu binti Rina pamoja na mme wake Bwana Pram walikuwa tayari wamekwisha kufunga ndoa. Sasa wakiwa safarini wanahamia huku kikazi. Unaambiwa kwamba kabla ya hii ndoa binti Rina alikuwa na kazi yake nzuri tu huko mjini, lakini kwa sasa baada ya yeye kuwa ameolewa ile kazi alikuwa ameiacha na kazi yake ikawa imechukuliwa na mme wake. Sasa hivi huyu binti amekubali kabisa yeye kuwa mama wa nyumbani. Pram akamshukuru sana mke wake kwa ujasiri wa kujitoa ili familia yake iendelee kuneemeka. Rina akasema kwamba hana shida sana, muhimu mtu ambaye anampenda yuko kando yake muda wote. Lakini baada ya hizi stori za mapenzi, binti akakumbuka lile tukio ambalo lilitokea siku yake ya kutakaswa. Akasema kwamba pengine anaweza kuandamwa na mambo ya ajabu. Anawaza yule mzee, anawaza zile nyayo. Mme wake alikuwa amini sana mambo ya kishirikina. Akamwambia kwamba hakuna mambo hayo, yaani hamna vitu vinaitwa mizimu. Pram akamsihi mke wake kwamba kaa utulie, usijiumize moyo wako tu, yawezekana yale mambo ni mambo ya kawaida. Kioo kupasuka kinaweza kupasuka kwa sababu kilikuwa katika hali mbaya, yani hali yake ilikuwa sio ya ubora. Umeme kukatika ni jambo la kawaida, ni hitilafu tu. Sasa picha kuanguka kutoka ukutani inawezekana ikaanguka kwa sababu ya upepo. Hata hayo maji kuwa meusi, yawezekana kuna mtu alifanya mzaha, pengine majirani zako waliamua kukufanyia hivyo. Mbona tangu hii tukio litokee mambo yako sawa, hakuna kitu chochote kibaya kilichokuandama? Mke kusikia haya maneno kidogo ikawa imemfariji tu. Wakaanza kutaniana, wakafika mahali ambapo ni makazi yao mapya. Kufika hapa wakapokelewa na bwana mkubwa anaitwa Pak Budal pamoja na Pak Mula. Hawa ni mtu na mke wake, ni wanandoa na walikuwa hapa kwa ajili ya kufanya usafi na kuhakikisha kila kitu katika hii nyumba vinaenda sawa. Sasa baada ya kuwapokea kwa upendo na kuingia ndani, nyumba ilikuwa imeshasafishwa. Mara Pram akaona kuna nyayo nyeusi kwenye hiyo nyumba, ikabidi kuulizia hizi nyayo tena imekuwaje, kwani hapa kusafishwa huko ndani? Wale wanandoa kwenye nyumba wakasema hapana, mbona tulisafisha kila kitu kilikuwa safi. Sasa hili jambo Rina likawa limemfanya aingiwe na wasiwasi kwa sababu hizo nyayo zinafanana kabisa na nyayo ambazo aliziona wakati wa siramani yake. Usiku huo wakashindwa kulala kwa sababu kulikuwa kuna joto, yani kulikuwa na joto kali sana. Watu wa daa wanasingiziaga tu joto lilikuwa hapa siku hiyo nyinyi. Kinachonishangaza ndo walale na nguo. Siku iliyofuata Budal akamuuliza Rina, vipi tutafanya pengaji? Yani anauliza kama watafanya dua ya kuombea baraka kwenye hii nyumba yao mpya. Rina akakubali, ndio lazima tufanye jambo hilo. Sasa Budal akawa ameshangaa, mbona unatengeneza feni tena? Binti akasema jana tulishindwa kulala kwa sababu kulikuwa na joto kali sana. Sasa huyu mama akawa anashangaa, joto tena na wakati hichi kijiji hakina hata hiyo dalili ya joto, yani mara
mara nyingi hichi kijiji kinaandamwa na baridi tu mwanzo mwisho. Sasa Rina baada ya kusikia hivi akawa ameingiwa na wasiwasi, lakini ikabidi kukaa kimya tu. Kweli usiku huo wakawa wamejiandaa kwa ajili ya ibada. Plamu akawa amempigia simu mke wake akamwambia kwamba nitachelewa kurudi, lakini hakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kama ustadhi atafika hapo, basi nyinyi endeleeni na dua, mimi nitawakuta. Rina kweli akawa amekubali. Akiwa hapo akaona kama kuna mtu nje kasimama, akajua kabisa moja kwa moja huyo mtu ni ustadhi ambaye atakuwa amefika hapo kwa ajili ya dua. Hivyo binti akawa ametoka hapo na kwenda kumkaribisha huyu ustadhi, kumuingiza ndani. Lakini kinachonishangaza sasa, huyu ustadhi azungumzi kitu chochote, kwanza akasalimiwa hajaitikia. Akawa amemweka mpaka ndani, jamaa akawa amekaa tu. Binti akawa amemuuliza, vipi, nikuandalie nini ambacho utakunywa? Mshikaji akusema chochote, yuko kimya tu. Binti akawa amejiongeza kwa sababu alikuwa amekwisha kuambiwa kwamba huyu mtu anapenda chai. Binti akaenda kumwandalia kinywaji, lakini kwenye kumtazama anashangaa, huyu mtu mbona azungumzi? Ustadhi mwenyewe kakaa katulia, yuko uambuzi, kavaa nguo nyeusi. Nguo nyeusi anaweza kavaa tu, lakini sasa ndo asiongee. Binti anamtazama ustadhi, amwelewi. Mara kuja kugeuza shingo kumwangalia tena alipokuwa amekaa yule ustadhi katoweka, hayupo kabisa pale. Sasa ikabidi kumuuliza Muri, yule ustadhi alikuwa amefika hapo, alikuwa amekaa hapo, yuko wapi? Alikuwa amevaa nguo nyeusi. Muri kusikia hivi akawa anashangaa, mbona ustadhi hajafika kabisa hapa? Na ustadhi mara nyingi hapendelei kuvaa nguo nyeusi, mara nyingi huwa anavaa nguo nyeupe tu. Muda huo kichwa cha familia Plamu akawa amefika hapo nyumbani. Mwanamke akawa ametoka hapo kwenda kumpokea mume wake. Mume wake kafika hapa na ameambatana pamoja na ustadhi kwa sababu alimkuta njiani. Lina akamweleza Plamu kwamba hapo awali kuna mzee mmoja alikuwa amevalia nguo nyeusi, alifika hapa, mimi nilidhani ni ustadhi. Plamu akasema kwamba huenda alikuwa ni mkazi tu wa kawaida wa hii eneo, ni jirani tu pengine. Wakaingia ndani kweli, wakaendelea na dua. Wakati wanaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kuwapa baraka Plamu pamoja na Rina katika makazi yao haya mapya, Rina kwenye kutazama tena akamwona yule mzee yuko ndani ya nyumba kama kawaida, achekeshi. Mzee akanyanyuka akaanza kutembea katikati yao huku anamnyoshia binti kidole. Hili jambo likawa limemfanya Rina aogope, akawa amemkumbatia Plamu. Kwenye kutazama tena yule mzee kayeyuka, yuko upande wa nje. Binti kabidi kumwambia mume wake. Mwanaume akawa ametoka nje pamoja na watu kadhaa. Yuko wapi? Mtu haonekani hapo. Asubuhi yake Rina akaanza kujiuliza kwa nini yule mzee anamwandama yeye mwenyewe na kwa nini anamuona yeye peke yake. Plamu akamwambia kwamba Muri na wakazi wengine walijaribu sana kumtafuta huyo mzee wa namna ambayo wewe unasema anaonekana amevalia nguo nyeusi, lakini hakuna mtu yoyote ambaye amemfahamu mtu kama huyo kwenye hichi kijiji. Plamu akajaribu kumtuliza mke wake akimwambia kwamba labda umechoka tu, yawezekana hayo ni mawazo tu yanajaribu kukuathiri akili yako. Mshikaji akawa ameaga akaenda kazini kama kawaida. Sasa usiku huo Rina akaamka kwa sababu kulikuwa kuna joto kali, ingawa feni zilikuwa zimewashwa na zinapuliza kweli kweli. Akaamua kwenda kuoga. Akiwa anaoga bafuni, mara yule mzee tena akawa ameonekana kwenye kioo, na mzee mwenyewe anaonekana kama kavua na nguo kabisa. Huyu mzee sijajua na nia gani. Rina akamuona kwenye kioo, alipogeuka mara hamna mtu eneo hilo. Rina alivyorudi kulala, ghafla maji yakaanza kudondoka kutoka upande wa juu. Alipotazama kumbe sio maji, ni udenda unatoka kwa yule mzee, alikuwa ameganda juu ya dari, akawa amemrukia huyo binti. Mzee akasema kwamba nakutaka wewe, anamtemea mimate huyo. Binti akawa ameshtuka kutoka kwenye ndoto mbaya. Mume wake kabidi kumtuliza tu, akamwambia kwamba hiyo ni ndoto mbaya tu, usiwaze sana. Rina kalia akasema kwamba hapana, hapa kuna namna, kuna jambo sio sawa. Siku iliyofuata Plamu akaamua kumuomba Budal pamoja na Pak Moore mume wake waendelee kusalia nyumbani hapa ili kumtazama Rina anapokuwa yeye yuko kazini huko, kwa sababu Rina anakuwa mwenyewe, hivyo anawataka hao wanandoa wabaki pamoja naye. Wiki 7 baadaye, Budal mara nyingi akawa kweli anatumia muda mwingi sana kukaa pamoja na Rina katika nyumba hiyo. Siku moja Budal akampigia Plamu simu na kumwambia kwamba Rina anaumwa, anatapika. Plamu kweli baada ya kufika hapo akawa amempeleka hospitalini. Daktari akamwambia kwamba Rina haumwi bali ni mjamzito na ujauzito wake tayari una wiki 7 tu. Wote wawili wakawa wamefurahi sana kusikia habari hii njema. Usiku mmoja Rina kaandaa zake chakula, anamsubiri mume wake afike hapo, lakini mume wake akawa amepiga simu na kusema kwamba atachelewa kurudi nyumbani siku hiyo. Akamwambia Rina kwamba kama yeye anaweza kuendelea kula basi aendelee kula, asimsubiri yeye. Lakini baada ya kukata simu, mwanamke akawa amemwambia Budal kwamba arudishe chakula ndani kwa sababu hata yeye hamu ya chakula imeisha. Wakati anatoka hapo sasa, akaona tena zile nyayo nyeusi ndani ya nyumba. Akamuuliza Budal, hizi nyayo tena zimefikaje huko ndani? Budal na Moore wote wakawa wanajihoji, kwani mbona tulisafisha kila kitu kilikuwa sawa? Nani tena kachafua? Na hakuna mtu yoyote aliyeingia ndani hapa. Rina alipoingia chumbani kwake kwenda kupumzika, ghafla kama kuna mtu akaanza kuchezea kitasa. Binti akatoka kwenda kuangalia ni nani huyo. Hamna mtu eneo hilo. Akafunga tena, akaanza kuona tena yule mtu anachezea hicho kitasa kwa nguvu na kwa fujo. Muda huo umeme ukawa umekatika. Yule mzee akawa ameonekana tena hapa akiwa na sura ya kutisha. Sasa bora
avaage tu zile nguo zake nyeusi. Akawa amemrukia binti, akawa amemjeruhi tumbo lake kwa kucha zake. Rina akakimbia nje huku analia kwa maumivu makali. Akajaribu kumuita Abudal pamoja na Moon, lakini hakuna mtu yote aliyejibu. Binti akaanza kuhisi kama mimba yake inatoka, na kweli kwenye kutazama akaona kuna kijusi kiko chini hapo. Yule kiumbe wa ajabu akawa amefika hilo eneo na kukichukua kile kijusi, akawa amekila. Binti akapiga kelele, binti akawa amekurupuka kutoka kwenye ndoto. Mume wake akamtuliza, hiyo ni ndoto tu, lakini Rina akasema kwamba hapana, nimemuona yule mzee. Binti akahisi kama kuna maumivu makali. Kwenye kufunua shuka akaona kuna damu nyingi sana zimetapakaa eneo hilo. Baada ya kupelekwa hospitalini, daktari kwa huzuni akatambua kwamba binti amepoteza mimba yake, na akawa amemwambia kwamba bado mnao muda wa kutafuta ujauzito mwingine. Baada ya tukio hilo, binti Rina akahisi kabisa kuna kitu cha ajabu kinaendelea katika maisha yake, kwa sababu anaamini kabisa alikuwa anajitunza vizuri tu, hakuchoka sana na alikula vizuri, hakula vyakula vibaya, bado amepoteza mimba. Kwa nini? Plum akasema kwamba yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yako nje ya uwezo wao. Lakini Rina akahisi kabisa kuna sababu mimba yake kupotea. Inawezekana yule mzee anahusika. Ile haikuwa ndoto, kwa sababu baada ya ile ndoto kila kitu kimeenda mlama. Akamuonesha mpaka alama tumboni kwake, alama za yale makucha. Lakini Plum akasema kwamba yawezekana wewe kwenye kujibinyabinya ndio umejiwekea hizo alama kwenye tumbo lako. Haiwezekani kabisa, mzee ambaye unamtamka huyo mtu hayupo kwenye hichi kijiji. Siku chache baadaye Plum akamwaga mke wake kama kawaida, yeye akaenda kazini. Baada ya yeye kutoka tu, Rina akamuuliza Muri kwamba unamfahamu mganga au mtu yoyote mtaalamu mwenye mambo ya kiroho? Muri akasema kweli anamfahamu mtu mmoja. Akamuomba basi kama huyo mtu kweli unamfahamu, mlete huyu mtu hapa kwa siri siri, lakini mume wangu asijue hili jambo. Kweli baada ya muda akawa ameletwa mzee mmoja anaitwa Nato hili eneo. Baada ya kufika hapo, Nato akahisi kabisa hapa kweli pagumu. Kwenye kutazama na kufanya ibada zake kama kawaida, akasema kwamba binti, uko sahihi kusema kwamba kuna jambo la giza linakuandama. Kuna uchawi mweusi umefanyika juu yako, ila uchawi huu kiukweli siwezi kabisa kuelewa nia yake ni nini. Sijajua hata ni nani ambaye amefanya uchawi huu. Huu uchawi una kodi ngumu, ila ni kweli huu uchawi unavyoonekana umekulenga wewe, na kwa bahati mbaya siwezi kabisa kuuondoa huu uchawi, na ndio uchawi huu uliopelekea wewe kupoteza ujauzito wako. Ila akamwahidi kwamba kitu ambacho naweza kukusaidia kwa sasa ni kukupa ulinzi pekee, ulinzi ambao unaweza kukaa kwa muda. Akawa amempatia maji fulani ambayo anatakiwa binti kuweka kwenye kila kona ya nyumba hiyo, na akawa amemweleza kwamba jambo la umuhimu zaidi wewe ni kuhakikisha unasali swala 5 kila siku, na lazima usali kwa wakati. Mungu pekee ndiye anaweza kukupa ulinzi wake wa kutosha. Kweli bana, Rina akawa amefanya hivyo. Miezi kadhaa baadaye, Muri kama kawaida anaendelea na usafi. Sasa siku hiyo alikuwa anabadilisha maua ambayo yanaonekana yamesinyaa, yamenyauka, yameliwa na viwavi pengine bila kukusudia. Wakati amebeba lile ua, Plum akawa ameona ile chupa ya maji ya kinga yalikuwa yamefichwa nyuma ya maua. Plum akamuuliza Mulu. Mulu akawa amedanganya, akasema kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na hizo chupa. Plum akawa amekusanya zile chupa zote kwenye nyumba, akaenda kumhoji mke wake. Inavyoonekana wewe umeleta mtu hapa kwa siri, mtu wa tiba za kiroho. Lina akaeleza kwamba alifanya hivyo ili kuwalinda yeye pamoja na mume wake na watu wote wanaoishi kwenye hii nyumba, na akasema kwamba ni kweli tangu aweke ulinzi huo, yule mzee wa ajabu hajawahi kabisa kuonekana wala kumsumbua kwenye ndoto zake. Lakini Plum akakataa kabisa hii habari, hajawahi kuamini kabisa katika mambo ya mizimu na mambo ya uchawi. Akawa amezitupa zile chupa na akasema kwamba hataki kabisa kuona takataka kama hizi kwenye hii nyumba. Mwanaume akawa muunguruma. Plum wewe. Siku iliyofuata Plum alikuwa anafanya kazi zake kwenye chumba chake. Mara hali ya hewa ilikuwa imebadilika huko nje. Akawa ameshtuka baada ya kuona dirisha limefunguka kwa nguvu. Akawa amelifunga. Lakini sasa yeye ambacho hakukijua, baada ya yeye kufunga hili dirisha, kukaonekana kuna nyayo zile nyeusi zimeingia ndani hapa. Hii inaonyesha kwamba ile roho ovu imerudi tena kwenye nyumba. Usiku huo kama kawaida, joto likaanza kuwatandika tena usiku huo. Rina akawa ameamka, ana kiu cha ajabu, akaenda kwenda kuchukua maji. Alipokuwa anarudi chumbani, akaona kile kiumbe kibaya kimetokea mbele yake tena. Kikaanza kumsumbua tena. Mara kakaa kama anaruka sarakasi na kutaka wewe Rina. Rina akapiga mayowe na mayowe yake yakiwa yamemwamsha Budal pamoja na mume wake. Rina akamwamsha Plum, twende kuone kwa macho yako. Kweli kwa mara ya kwanza Plum akamwona yule mzee ni mbaya nyingi, yuko mbele yake, akamwona kwa macho yake. Plum akawa ametoka nje kwenda kumtafuta yule mzee, lakini yule mzee akaonekana juu ya paa, akawa ameyeyuka yeyu. Plum akamwomba Mulu, nenda kule juu ya paa, angalia kuna nini kule. Kweli Mulu kwenye kutazama
tazama akamuona kuna kifurushi fulani hivi. Baada ya kukitazama kwa uzuri, uko umetambua kwamba hii yawezekana ilikuwa ni hazina ya uchawi, ilikuwa imefichwa eneo hilo. Siku iliyofuata mzee Nato akawa ameitwa tena kuja kuchunguza kile kilikuwa ni nini. Mzee Nato akasema kwamba kilichomo humu ni damu nyeusi ya panya na udongo wa makaburini. Huu ni uchawi, na mara nyingi uchawi wa namna hii unajulikana kwa jina la Get Erin, uchawi unaolenga damu, yani kizazi cha mtu. Na mzee akasema kwamba hii ni wazi kwamba Rina hata akipata ujauzito mwingine utatoka tu, inawezekana kabisa asipate mtoto yoyote kwa ajili ya uchawi ambao unamwandama. Plum akauliza ni nani aliyefanya hili jambo, na hata akasema kwamba kiukweli hii kodi ni ngumu, nimeshindwa kabisa kuelewa ni nani aliyefanya uchawi huu. Mtu ambaye anaweza kufanya jambo hili, inawezekana wazi kwamba ni lazima ni mtu ambaye ana chuki na binti ama ana chuki na hii ndoa, kwa sababu ameumizwa na ana maumivu makubwa sana, hivyo anataka kulipa kisasi. Na uchawi huu ni mgumu mno kuuondoa, na njia pekee ya kuondoa uchawi kama huu ni lazima upate kitu ama chanzo cha hii nguvu mahali ambapo kimefichwa. Na akawa ameeleza kwamba mara nyingi kitu kama hicho huwa kinazikwa nyumbani kwa huyo mtu ambaye amefanya huo uchawi. Na hata akauliza Rina kwamba unaamini kwamba hamna mtu yoyote ambaye umewahi kumuumiza kihisia huko nyuma? Baada ya Rina kufikiria sana, akamkumbuka mshikaji mmoja anaitwa Yudi. Huyo Yudi bana aliwahi kuwa na mahusiano na Rina, lakini Rina hakuwahi kumwambia Plum kabisa kuhusiana na huyo jamaa. Kwa nini? Ni kwa sababu hakutaka kabisa kukumbuka hata matukio ambayo amewahi kuyapitia na yule jamaa. Kwa nini? Ni yule jamaa aliwahi kukaa naye kwenye mahusiano kwa muda wa miezi 6 tu, lakini baadaye uhusiano huo ukawa umevurugika, binti akawa ameolewa na Plum. Sasa yule mshikaji alimpenda sana Rina na hakukubali kabisa mahusiano kati ya Plum pamoja na Rina, na mara kwa mara aliendelea kumfuata ili kumsumbua urudiane, lakini binti akawa amegoma kabisa. Alipohamia Soro akawa amekutana na Plum. Tangu wakati huo hawakuwahi kabisa kusikia habari zake tena huyu mshikaji. Sasa katika kumbukumbu, binti anasema kwamba Yudi aliwahi kusema kwamba hatokaa kimya ikiwa Rina ataolewa na mtu mwingine tofauti na yeye. Sasa Rina kwa kauli hizo aliamini kabisa Yudi pengine ndiye mtu ambaye amefanya uchawi huo kwake. Wote kwa pamoja wakaanza kutafuta huyo Yudi yuko wapi. Plum akawa amefanikiwa kweli kupata anwani, akawa amesaidiwa na Nato kwenda huko kwenda kuuliza ni nini kinachoendelea. Wakawa wamefanikiwa kufika kwenye nyumba moja ambaye huyu mwanamke inavyosemekana yeye ni mama yake Yudi. Akawa ameeleza kwamba ni takriban miezi kadhaa Yudi hayupo sasa, na sio kwamba tu hayupo, amekwisha kufariki dunia miezi 6 iliyopita. Ilikuwa ni ajali. Yudi alifariki baada ya maporomoko ya ardhi kwenye mgodi wa chokaa huko. Sasa baada ya hii habari kichwa kikawaka moto. Sasa kama huyu jamaa amefariki miezi 6 iliyopita, ni nani tena anahusika na haya mambo? Wakaanza kufikiria huenda kuna mtu mwingine ambaye amefanya chuki kwa hii familia. Ingawa sasa Rina anahisi kabisa yeye hana maadui wengine, wala hata mama yake hana maadui. Rina kwa sasa alikuwa na ujauzito, na ujauzito wake ulikuwa umefikisha miezi 7. Hivyo mama yake Rina akawa amekuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya uangalizi wa binti yake, amwangalie katika hii hali ambayo yuko nayo kwa sasa. Sasa wakati Rina anaenda kufunga mlango, akawa ameona zile nyayo nyeusi tena zimefika hapa, na zile chupa za maji ya kinga kwenye hii nyumba zilikuwa zimepasuka moja baada ya nyingine. Milango ilikuwa imejifunga yenyewe, na binti akawa amebaki sehemu moja tu. Umeme ukazimika. Binti akiwa na hofu akaona tena yule mzee Pepo kamtokea hapa, na anasema kwamba huyo mtoto hawezi kuzaliwa akiwa mzima. Pepo akawa amemjeruhi kidogo. Muda huo huo, kwa bahati nzuri, Plum pamoja na Dato wako wamefika hili eneo. Sasa ikalazimika kutoa msaada. Nato akaanza kupambana vikali na yule Pepo. Yule Pepo anaitwa Balmon, na alikuwa amefika hapa kwa ajili ya kuzuia binti asiende kujifungua, japo alikuwa bado miezi kadhaa ili binti aende kujifungua. Ana miezi 7 kwa sasa, hivyo Pepo amefika hapa kwa ajili ya kuvuruga hiyo mimba ili iharibike tena. Na hata wako amepambana sana kwa nguvu. Sasa kulingana na huyu Pepo alivyokuwa amemjeruhi binti alishikwa uchungu, hivyo ikalazimika kuanza kujifungua hapo hapo. Kweli binti akawa amefanikiwa kujifungua, japo alijifungua nje ya wakati wake. Pepo akawa amemaindi sana, na Nato akawa amempiga dua za kutosha hapa. Pepo akawa ameondoka. Sasa kwa sababu mtoto alizaliwa nje ya wakati, akawa amekimbizwa hospitalini kwa ajili ya uangalizi zaidi. Na hata akiwa hapo akawa ameelewa mpango wa uchawi jinsi unavyofanya kazi. Akawaambia kwamba Pepo alikuja kumchukua mtoto wao wa kwanza wakati ujauzito ulikuwa na wiki 7 tu kwa mara ya kwanza, lakini alirudi tena wakati ujauzito huo ukiwa na umri wa miezi 7. Hili jambo linamfanya amini kabisa huyo Pepo ni lazima arudi tena kumchukua mtoto wao atakapofikisha umri wa miaka 7 tu. Kwa hiyo mtaalamu akawa ameelewa hiyo kodi imekaa namna hiyo. Sasa baada ya miaka 7 kufika,
Mtoto wa Rina pamoja na Plum walimuita Dwi. Wakiwa ndani kama familia, wanashangaa Dwi hayupo hapo, wakaanza kumtafuta. Walimtafuta kila kona. Rina akawa amemkuta binti yake ameshika kisu yuko huko. Baada ya kumsogelea tu, binti akawa amemjeruhi mama yake kwa kisu na akawa amekimbia kurudi ndani. Mama yake akarudi ndani kwenda kumtafuta mtoto wake, anamwona binti yake anakula nyama mbichi kana kwamba ana pepo. Familia ikabidi kumuita tena Nato. Awamu hii akaja na vijana wengine wa kazi, marafiki zake, kwa ajili ya kuja kumsaidia kazi. Huyu jamaa mwingine anaitwa Samsudini na ndevu zake, yuko na kijana wake anaitwa Aryo. Sasa wamekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana kwa pamoja watatue hili tatizo. Wanapambana na huyu pepo kwa sababu itakapofika mida ya usiku, yani binti atakapokamilisha miaka 7 neti tu, lazima yule pepo arudi kuja kumchukua huyo mtoto Dwi. Kazi ikaanza. Dwi wamemweka mtukati, wanapambana pepo adhoofike, asiondoe maisha ya huyo mtoto. Na ni kweli pepo huyo akawa amefika eneo hili saa 6 kamili fulani hivi. Kwanza ulinzi wote ulikuwa umeondolewa, umeme ulikuwa umezimwa, watu wanapigwa makofi hapa na mtu haonekani, milango ilikuwa imefunguka. Nato na wenzake wakaanza kazi ya kumfukuza yule pepo. Watu wakaanza kuchezea kipigo mmoja mmoja. Nato akawaambia wote kwamba waingie ndani, yeye aanze kupambana na yule pepo. Pepo akamuita kwanza Nato, akamtokea kwa juu, akamshika aisee, akamchomoa utumbo wote kama betri. Nato kama anguka chini na kufariki hapo hapo. Sasa huyu pepo anavyoonekana awamu hii amekuja na hasira nyingi na ana umbo baya huyu mzee. Akavunja kwanza mlango. Plum akawa amewekwa kando na pepo, akanyosha mkono anamtaka Dwi. Yani yeye ana shida na watu wengine, ni vile wameingilia tu kwenye njia yake. Yani yeye anamtaka huyo mtoto tu. Kwa bahati nzuri rafiki yake Nato akaanza tena kupambana kumfukuza huyu pepo. Mtoto huyu mzee akawa amefanyiwa kumdunga na kitu fulani hivi. Pepo anasisimka, pepo anaingiwa na kama umivu fulani hivi. Baada ya purukushani kweli pepo akawa amesepa. Samdimu akamwambia Rina kwamba kuna siri kati yenu nyinyi wawili ambayo mnatakiwa kuambiana ukweli. Plum ana siri ambayo anatakiwa kumwambia mke wake na hajawahi kumwambia mke wake. Kwa nini? Mzee akamsii Plum amwambie mke wake hiyo siri, mambo yaende kuwa wazi, watatue hii jambo. Plum kweli kabidi kumweka wazi mke wake, akamwambia kwamba aliwahi kuhisi kwamba kuna mtu ambaye atakuwa amemchawia familia yake, na anasema aliwahi kumwambia Nato, na Nato alimwambia amsimlie mke wake hili jambo, asilifanye siri katika maisha yake. Plum akaanza kusimulia kisa chake cha nyuma huko kwenye maisha yake ya nyuma kabla ya kuingia ndoa na huyu binti. Jamaa anasema kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja anaitwa Mawali ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzake. Yeye Mawali inavyoonekana alikuwa serious sana na hayo mahusiano kuliko Plum, japo Plum kwa wakati huo kweli alikuwa anatafuta mwanamke wa kumooa na Mawali alikuwa anapambania hiyo nafasi aipate yeye. Sasa mahusiano yao yalienda kwa muda sana na Mawali alikuwa na uhakika kwamba Plum angemchagua yeye badala ya kwenda kumchagua nani? Rina. Sasa kwa bahati mbaya Plum, kwa sababu alikuwa anahitaji mwanamke wa kuishi naye, sio kutembea naye, elewa hiyo kodi, Plum akaamua kumchagua Rina ili kwenda kumooa na akawa amemooa Rina. Sasa hili jambo lilikuwa limemfanya Mawali kuingiwa na ghadhabu kubwa sana, yani kwa jinsi alivyojitoa na kumpambania Plum kwa miaka yote, leo anaenda kumchagua Rina badala ya yeye tena. Sasa kabla ya Plum kuondoka mbele huyu mwanamke Mawali alilaani akasema kwamba wewe na familia yako wote mtateseka maisha yenu yote. Wakati huo Plum alidhani kwamba haya maneno pengine ni hasira tu ya huyu mwanamke aliyoachwa. Plum akasema kwamba kwa miaka 7 alimtafuta sana Mawali kwa msaada wa Nato, lakini hakuwahi kumpata. Mzee Nato alimwomba Plum afichue siri hii kwa mke wake, asikae nayo ndani ya moyo wake tu. Plum akaomba sana msamaha kwa mke wake kwa kumficha siri hiyo. Rina akawa ametoka nje kwa muda, anajaribu kwenda kutuliza kichwa. Samsudun akamshauri Plum kwamba amfuate Mawali wajaribu kutatua hili tatizo. Sasa na ili kutatua hili tatizo lazima yeye pamoja na mke wake wawe sawa kwanza. Mshikaji akawa ametoka hapo kwenda kuomba msamaha kwa mke wake, akamshawishi sana, akamwahidi kwamba ni lazima ahakikishe kwamba binti yake anakuwa salama salimini na maisha yake ya ndoa yarudi kama kawaida. Akamwahidi kwamba atampenda, atamtii, atamtunza na amsamehe katika dhambi ambayo tayari amekwisha kuitenda. Mwanamke akawa amekubali kurudi pamoja na mume wake ndani. Hapa kwa sababu Mawali ilikuwa ni shida sana kumpata, ikabidi watumie njia mbadala, yani watumie nguvu za giza kujua sehemu ambapo yule mwanamke amekwenda kujificha. Inavyoonekana alikuwa na nia ovu zaidi, ndio maana kajificha. Kweli baada ya kufanyika wakuwa wamegundua kwamba yule mwanamke yuko sehemu gani. Bila kupoteza muda, Plum pamoja na Samdun wakaondoka na kuelekea huko. Aryo akawa amebaki katika familia hii kwa ajili ya kuhakikisha familia hii inabaki kuwa salama. Wao wakaenda kumtafuta nani? Mawali. Kweli baada ya kufika kwenye ile nyumba, Samdun akaanza kufanya ibada ili kutambua sehemu ambapo ule uchawi umefunikwa ama umefichwa. Kweli wakuwa wamepata sehemu ambapo ule uchawi ulikuwa umefichwa, wakaanza kuchimbua hilo eneo. Sasa kwenye kuchimbua, Samdun akawa amerudi kwenye gari kwenda kuchukua koroi
akawa amerudi kwenye gari kwenda kuchukua koleo. Ghafla Marwan akawa amemshambulia kwa jiwe kutoka kwa nyuma. Plam yeye alikuwa anaendelea na harakati zake. Marwan alikuwa amefika hapo, akawa amemzimisha. Wanakuja kushtuka wote, wamefungwa. Marwan akamsalimu Plam, akasema kwamba nimeshangaa umeweza vipi kufika eneo hili? Yaani umeweza vipi kunijua kama niko hapa? Kwa miaka 7 nilikuwa nikifurahi kuona familia yako inavyoteseka. Akamwambia kwamba huyu mtaalamu imekuwa bahati mbaya sana kwake, kwa sababu imekuwa bahati mbaya sana kwake kufika hapa. Binti akaamua kwenda kumuua kabisa huyu mganga, lakini Plam akawa amemshambulia na kumfanya azimie. Plam akawa ametumia kile kisu kujifungua na akawa amemfungua Samdum. Sasa Samdum akamwambia Plam kwamba aende akachimbe ule uchawi ulipokuwa umefukiwa. Kweli mshikaji akawa amefika kule, akawa amechimba kwa muda mrefu na akawa ameupata ule uchawi. Kurudi ndani, kwa bahati mbaya sana Samdum akawa amefariki dunia kutokana na lile jeraha nyuma ya kichwa chake. Plam akawa amempigia simu mtoto wa huyu jamaa, akamwambia kwamba aisee, baba yako amefariki dunia na ule uchawi nimeupata. Ali akawa amemwambia kwamba basi ulete huo uchawi huko. Plam akawa ameubeba ule uchawi pamoja na mwili wa mzee Samdum. Hakutaka kabisa kumwacha hapo. Sasa kabla Plam hajafika, Alio akiwa na maumivu ya kumpoteza baba yake, akawa ameandaa kila kitu kwa ajili ya tiba, ili wakifika tu ni kuweka lakini ghafla pepo tena akawa amerudi hapo. Alio akawa amejaribu kupambana naye kwa kutumia maji, lakini kwa bahati mbaya sana, kwa sababu pengine sijui ya huzuni ama hofu, kijana badala ya kusoma dua hii ya ulinzi akawa amesoma dua ya chakula. Aisee, yule pepo akawa amemuua Alio kwa urahisi sana. Msicheke. Rina alishuhudia tukio hilo. Alivyoingia ndani ya nyumba, akamkuta mama yake kashikwa juu hewani huko, pepo anajaribu kumkaba, hataki kabisa mtu yoyote atoe msaada. Pepo akawa amemchukua dui, anataka kuondoka naye hapo. Rina akawa amemkaribia, akamsihi sana pepo, akamwambia kwamba kama unamtaka mtoto wangu basi nichukue mimi, muache mtoto wangu muache awe huru katika maisha haya. Rina akasema kama unataka kumchukua nichukue mimi. Pepo baada ya kusikia hiyo hoja akawa ameipenda, kwa sababu huyo mwanamke ameamua kujitoa yeye kwa hiari yake. Pepo akawa amemwachia mtoto. Sasa mtoto muda huu alikuwa ameshikiliwa akili pamoja na ufahamu, hawezi hata kuzungumza. Miaka 7 amekuaga bubububu tu hivi, anawaangalia tu wazazi wake, haelewi chochote. Mwanamama huyu baada ya kumwaga binti yake, akamwaga kwa upendo na akawa amempa maneno ya kumsii, kumuonesha kwamba bado anampenda hata kama hatakuwa pamoja naye katika maisha yake ya hivi sasa. Na pepo anawasubiri waagane tu, yaani pepo hana haraka, akanyosha mkono kana kwamba anamwambia sasa tuondoke wewe. Mwanamama akawa amemsogelea yule pepo na pepo akawa amemkumbatia huyu mwanamama. Muda mfupi baadaye akawa ameyuka naye. Plam akawa amefika hapo, akawa amepokelewa na mama mkwe wake. Mama mkwe akamwambia kwamba Rina ametoweka, haonekani yuko wapi. Plam akiwa anazungumza na binti yake, akasikia sauti ama kilio cha Amba, yani mama mkwe wake akiwa analia huko, amempata Rina amefariki dunia. Mama yake Rina akaanza kumlaumu sana huyu mshikaji kwa yote yaliyotokea. Watu wamekufa wengi sana kwa sababu ya matendo yako. Plam baada ya kusikia hii kauli, akamsii mama mkwe, akamwambia kwamba yeye atarudi kwenda kumshawishi Marwan ili aondoe hii laana, ili amkomboe mke wake arudi katika maisha ya kawaida. Akaamua kuondoka hapa na kurudi tena kwa Marwan. Kweli baada ya kufika huko, Marwan akawa amejitokeza hapo, akamwambia kwamba vipi, umekuja kuniua? Plam akasema hapana, sijaja kukuua, nimekuja kukuomba msamaha, ninaomba msaada wako, ninahitaji wewe uondoe ile laana ili nimuokoe mtoto wangu pamoja na mke wangu. Lakini Marwan akamwambia kwamba huo muda sina. Hii ni wazi kwamba huyu binti alikuwa amejawa na chuki na tayari amekwisha kuwa muovu dhahiri, taki kabisa maelewano ya aina yoyote. Aisee, Plam ikabidi kupambana kujiokoa, ni kumrushia masufuria tu. Plam alipambana sana, lakini Marwan alikuwa na nia ovu kweli kweli. Plam yuko hapo anajitahidi kumuomba msaada, ajaribu kuiondoa ile laana, lakini Marwan hataki kabisa kusikia. Plam katika kupambana akawa amejibu mapigo, akawa amemuondoa mikono yote, yani akawa amemkata mikono yote. Plam hakuwa anahitaji kabisa kufanya hili jambo lakini Marwan ni mbishi nyinyi, hana mikono lakini anatumia meno. Sasa wakati wa mwisho kabisa, Plam akawa amemjeruhi vibaya sana Marwan, akamuomba tena Marwan amsaidie kuondoa yale mauchawi katika familia yake, lakini Marwan akasema kwamba siwezi kukusaidia lolote, mke wako tayari amekwisha kufungwa kuwa bibi harusi wa pepo kuzimu huko. Kwa hasira, Plam akawa amemshwa kichwa cha huyu binti. Plam kamkosa kipenzi chake, pengine hawezi kurudisha watu wote ambao wamekwisha kutokea, wamefariki kutokana na makosa ambayo yeye amekwisha kuyafanya. Mshikaji akiwa na huzuni ndani ya moyo wake, mara moja akaamua pia na yeye kujiondoa maisha yake. Muda huo fundo la uchawi nyumbani kule likuwa limewaka moto. Yawezekana uchawi ule uko umekufa hapo kwa sababu walengwa wakuu wamekwisha kufariki. Sasa upande
kumuua binti Dwi, mtoto wa Plum. Mara moja yale majeraha na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinamzonga vilikuwa vimetoweka vyote, hii ikionyesha wazi kwamba binti anakuwa huru tena katika maisha yake, na uchawi ambao ulikuwa unailenga hii familia umeisha kabisa. Sasa Dwi anashangaa, anamuona Bi Amba mbele yake, huyu ni bibi yake, lakini binti, hapa ndio tunaonyeshwa kwamba binti alikuwa ajui chochote kinachoendelea katika haya maisha. Kwanza anaitwa Dwi, yeye mwenyewe anashangaa, Dwi ni nini? Wewe ni nani? Binti haelewi chochote kabisa, jinsi ambavyo ule uchawi ulikuwa umemfunga huyu binti kuto kujitambua wala kujua wala kuelewa kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Yani hapa ni kama anaanza upya kabisa, memory card haina kitu chochote. Kweli bana, hii familia ya mtu na bibi yake uko wamehamia katika mji mwingine. Hapa sasa ni 2003. Dwi alimaliza chuo kwa mafanikio makubwa kabisa, na kwa sasa ni binti ambaye anajitambua na anajua historia ya wazazi wake. Binti aliishi maisha ya furaha na aliolewa na akaishi maisha mazuri kabisa. Na filamu hii inaishia hapa. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu Swahili Maktaba, chimbo la wajanja.